lakini unakuwa ni mwepesi kwa Abdulrahman Wai. Kina kuanzisha mpira ule kwa Migi Joel. Cheza pasi ile katikati dimba sasa na kutanua uwanja pembeni huku mpira ambao umefika kwa Adinani anaweka mpira ndani kule. Ni nafasi kwa kula chuma hicho. Ni bao la kwanza kwa Azam FC. Wameoplesi kweli kweli. Anaambia hapa ni wapi? Tazama ufundi mkubwa ambao umefanyika. Ni muda wa celebration kwa wachezaji wa Azam FC. Wamewatafuta na wakawapata wananchi. Uliweka upendo wa dhambarau pembeni huku kwa Adinan Rashid ambaye alijaza mpira ndani. Kachwa mpira kwa kisigino ule vyema kabisa na wakaupresu kajala ndani ya kamba. Shuhudia kiacha mchezo ambao Azam FC amepata ushindi wa bao moja kwa sifuri. Alitoa sare mbili. Tuame pasi ambayo inachezwa vyema kwa Mohamed Shillah. Sasa ndani bao! Mohamed Shillah ambaye anawatanguliza Azam FC kwa bao la pili. Walizembea walinzi wa Young Africans. Anawaambia kiko wapi? Kipo wapi? Ni Azam FC ambao wanakwenda kuwapa raha mashabiki na wakazi wa Chamazi. Kuna upepo mzuri. Haya, cheza tena Habil Masudi. Mpira ambao anatangulizwa mbele kule sasa. Ni safari na muziki. Adinan Rashidi ndani ya box. Adinan! Chuma cha tatu! Chuma cha tatu Adinan Rashid! Anatanguliza hapa Azam FC chuma cha tatu. Ni muda wa kufurahia kila ambacho kinaonekana hapa katika dimba hili. Unaweza kusema Young Africans leo wamekula nini? Wanatetema hapa Adinan Rashid. Kuanzishwa na Azam FC. Haya. Yaza mpira mwingine ndani huko. Oh, haya nafasi kwa tena. Kimzamza wanalizwa hapo vijana wa Yanga. Anawaambia doze doze. Haya nafasi tena Mohamed Shillah. Anaweka mpira ndani kule sasa. Alobogast chini. Mkono. Ni mkono. Alobogast chini. Anaandika chuma cha tano kwa Azam FC. Walimpresiwa na wakakubali wananchi. Na jahazi lao linazamishwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mwendo wa kutetema katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni wenyeji wenye uwanja wa Azam FC wakionyesha uwezo na umaridadi wao wa kutengeneza nafasi na kuzitumia.